السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله والحمد لله والحمد لله. والله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد, وتكفو نيوانزاو حسباب يمنيز مغو سبحانه وتعالى Nyonzi piyanga ni mwanzoni hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Amjuri samihi ya ukaibidira ndisena kabula shatiretare. Tsibase karna urenga wakati mwinji, karna u depansata inordeta karna u waswili. Ngarjurenga 30 minuiti bahi, au 20 minuiti au 30 minuiti. Rihadisa rumu mna kiso, ikawu mna kiso uo, leo handa njuko mwambiani mwishi mna kiso mwema uo. Haina mrabeza partaje video haraka, mbeze mpartaje. Wananyasi wa YouTube ngwajuri samihi, ngarjo watinie video apre. Au kana rahanja wahina charge ze telefoni. Nja wahina charge ze telefoni, nja wahina charge tableti ne ze telefoni za bidin rumie. Ya wainu nrumiawo, inunde ilo namba mrombabi, kaina ushinda irenge inurdeta. Aizonga mtawa samaha uka njawa hina charge, ata njawa hina lamba hindu, wakati nizamba hindu, wana mina nzaya za kweli, rahanja lamba hindu, ya mungo chunga bidu nibeze, nangale lamba hindu, nibeze nwemba maji, nwemba ajwi, alhamdulillah. Aizo ya wo, lazima nitekeleze miyadia hangumi na nyuka, ngarjo hadisi e jumwa e vendredi. Tumnikani miyadi uka ngarjo fanyida rase vendredi, mihanza ristehi, ze khabari, eshele. Wanruenji tiwambi yoka leo mjo wanika e numero telefoni eshele wajuka hanza wanipare. Surtu da wala wataha riwafanyili ye dua maksusu mnyezi mungwa wanikeza khairi na baraka. Wanruenji kau wataha riwafanyili ye dua. Wataha wafanyili wa dalao wa irewa. Aizo tiwambi ya mjo wanike numero telefoni jumwa leo vendredi. Awala zima nistehi ye jumwa beishwa ntinaka wakinifanya darasande. Nistehi ni rongowe ni wanike enumero telefoni. Jena mnekawa tiwa promete leo vendredi. Beishwa ngabu watu nibamba nafasi ranzija na uhonra leo. Mesaji bofunike telefoni bofunike telefoni. Nabala tuambia mpaka leo vendredi. Shango juo roho ya mwambiwa yona harara na haraka na fijo. Watukufu wa imani wa khiri ya wanti na urenga wakati mwinji. Narinjie honzi ya ni rambi imna hadisi rjo kanzari mwambi o wakati unu. Aina mrabeza partaje video haraka. Ikarisa rambi imna hadisi woi njwa humninkani ye numero telefoni. Waleka ungwa joka hanza wapare. Ika ungwa nzo wapare. Eza imra tiparo nipara botasi. Auka avahe ya zuhure kwa unipara kuna uniparisi. Aizo ikamra nipara botasi avahe ya zuhure kuna uniparisa. Wasa tumambia nindu. Ikamurabe ha mesaji safa. Mjuangale mesaji ni ureponde. Sheka huu ni para ntina hijusa. Beshwa tiwono ntina hijusa. Ava ya hea zuhuri. Miti jusa telefoni. Ikaube ha mesaji mjuangalia. Ekati shindini hujibu. Njashida mjujibu wa preha zuhuri. Shekati shinda mjujibu direkti. Shea peli ntina hujusa. Watukufu wa khiri wa imani. Ilir tijorenga wakati mwinji. Emanari mambia ni ukana. Ava sainu. Ngarijo ufanye darasa harimawana dakika washashi, karna urenga dakika zinji, karna urenga muda mwinji. E darasa kena urenga wakati mwinji, kena urenga wakati mwinji wala lera, ngarijo urenga wana dakika washashi, 20 a 30 minuti basi. Ukanja wakina charge telefoni, ze telefoni za sapia, zone nengi zo decharge, ye tableti ngiyo decharge. Ekatulu anzanti ye ni henti charge he, nifanye darasa yabo wakati nga ujuhenda ngarjoka masihume nji haku. Nekatulu anzani dorongo wa netia ye telefoni ya chargeri, kena ukiri ye bateri ye toshofe direct. Ayuzo yabo tiwono nifanye mbavi harimuwa ye Facebooku, amjorenga ye darasa inu, netia YouTube, hata maudunge rjerdunge andirect.
Yabona rendise emakalima ntijorenga wakati mwinji ukatamba nsina wakati mwinji nsina sekondi zinji nsina wakati mwinji wala dakika zinji ngamjumnikane numero telefone shele wajukanza wapare narandise ekiswana nzoni mnikeniyo buwatukufu ikaunga ni mwanzoni nyonzi pia hasibabu ya Mwenyezi Mungu inni uhibbukum fillahi miu mwanzani nyonzi pia hasibabu ya Mwenyezi Mungu miu mwanzani hasibabu ya Mwenyezi Mungu na ngasina uwandrika wu karja wawona wafariki hashawande mzadze ulahir darasa mojumani hafariki pari ngabuanruenji wafariki karja wahira hudhurie madziho ya hao na wenji Mwenyezi Mungu na warehemu ya wajeli kengwa uho ngombevoni hene mdrika uhafariki umuda ikau karja wahira hudhuria madziho ya hae Mwenyezi Mungu na jelie kenge mbeboni, Mwenyezi Mungu awasamihi dayono wafua hatu, zemaitiza hatu sonse pia. Mwenyezi Mungu ya zirehemu no wakauranza ikaongwa ukomori bao, ikawafariki karja undriha komori o wakati uo renda homadzihoni, Mwenyezi Mungu na warehemu bao, na nahena mriha farmwe dunia, ikawo mru wakheri wa dini, Mwenyezi Mungu na watio harimwa embebo. Watukufu wakheri mrata joni itini ya fijo, mranu zisa wakabufundi yeze mihadwara, yendi, niendini, Mrati janti ni ya fijo, mrati nandisi ze fijo na fijo, mimwini minde jotangaza ze khabari za hangu, neze programu za hangu, mimi mwini amperson. Mrati janti ni ya fijo, bufundi, bufundi, mimwini de jotangaza ze khabari za hangu. Watukufu ena randise ye darasa, ijo urenga kelke minuiti, kena urenga wakati mwinji. A'udhu billahi mina shaitanu rajim, bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وتكفو غرهم دياو من يزمونه سبحانه وتعالى نوتها زرحمة من يزمونه زندلية إكايري وهزوم بمتومة محمد صلى الله عليه وسلم باندرا سرهم ديا من يزمونه راتها زرحمة من يزمونه صلى الله عليه وسلم قسنا كسون زيما بس une histoire leo handani ni mwambie onemna kiswa huo iliriheze imani ya hatu ilireshelee omwiso wa hatu ilirifanye effort ya hedini esheleye ikazemi hadhara zandisa nganzao wanadamu wakene imani ya haju nganzao wanadamu wakane imani ya haju limana bokao sukwa leo mjumwambiani mna kiswa mzima na tuparo mwambiani ye haina mru yeshilie kiswa yenu upartaje video haku haina mahala upartaje wanro yeshilie mna kiswa woi ye imani ya mwanadamu irejei ye kurajia mwanadamu harme dunia yinu irejei ili wakati rjoka handisaze mihadhara wanadamu unrihengo na imani isaiheya haina mru mpartaje video ya ishiye imani ya wanadamu iheye haina mru ya juwe ezambeha hono duniani ya juwe ezabidi ya fanye Zabarindini aukana sonsi pia ngarijuwao ukana uchanfu renge mvu, zebali zirenge mvu, tobiambi zirenge mvu, mengu ni mweze nrongo ikawo mimi amjusubuti nambe, tukawo mrungu jisui fawendinisha, mengu ni mweze nrongo kome ushangaya. Ni ushangaya, zabarindini, mi ushangaya uka, ikanga mi komoringa mfanyo mi hadhara wanru ujaza ze, ze tere, wanru ujaza wa mafunduwa sawa udea wa menye. Na bala mime kantiho kwa laka ushinda wafanyi zila nafai. Kwa na ushinda watanganye wala wandu harumaze tera inamna nakufai. Shamrungu remomura bala kana kushinda fai. Faransa ndike liyo. Mufanya zemi hadhara Marseille harumaze sali. Felix Piatti, Paris. Ili mwishile kiswa njoka zani mnikena baha ya he imani. Shamundu nashile zemi na nukto. Faransa aseme mshoz. Fanya zemi hadhara Marseille sali ya garaje ujaya. Tulinda uje uone zemi hadhara zijao uje uone kawa nrojo unra nafasi. Bofunga we suiri tuambi. Tulinda uje uone zemi hadhara zijao uje uone uka ranzimi idiwa nungu wa juujazi. Ok, ndi dini ya mungu, nisi hangu, ini ya mungu. Bananga mwezo nungu za mungu. Ikanga sifanyo muhadhara pari, Pierre Fittiste, muhadhara nrojaza, yesali, Pierre Fittiste, nrojaza ta, yesali yaba nge tunga mwede sali ya Jibril. Na wanja wakanyumba wa Faransa. She sali yo tombo de sali ya Jibril angala bahati mbaro kadwana na bahati yo bahati ngabonro lo Faransa hataba sana bo kwa japo rombilo kangona bahan abasa ino wa Komore kango fanya uze mahafali ze mashuhuli za ha ngwa rengawe ya sali pari ikangwa nzo ya dress julo mpaka wa mbende sali ya Jibril yabonga bo ko nervia Jibril katina sali
Katina wokwara uvumbuwandu kwa nahenda kwa na ujue sali. Yani ekaya ruvumbu wa wewe wandu kwa na ujue sali ndaibi ne karamba nde sali ya Jibril wandu kwa ujue sali. Yo bahati Mungu yanika. Haina mwanadamu ngena ebahati ya hai. Haina mwanadamu ya jaduniani ngena ebahati ya hai ya ninkiwa ni Mwenyezi Mungu. Kabati ujoshinda ya woke mru ebahati ya hai. Kabati ujoshinda ya woke mwanadamu ebahati ya hai Mungu ya mnika. Inu bahati Mungu deu niko mru. Ngabuwani kwa bahati ya mapesa, minjani kwa bahati ya utajiri mimi. Ngabuwani kwa bahati ya majumba, minjani kwa majumba. Haina mru gine babi ya nikiwa. Tini kwa bahati ya hedini na ilmu wandu wa ishili. Ekati wa para waje, yo bahati mungu dianika. Badiba nga mafundo wa jo para wanru wanru atende. Shamunga nikeba hatukane paro wanru kwa jo uju. Hanikeba hatukane weleza kwa jo helewa. Badiba ni mrujua kafundi heleza wanru kwa jo helewa. Badiba ni mrujua kafundi mra para wanru wakakwa wende. Haizu wane ni mru gene bahati. Haizu nga mwanzo nshukure mungu e bahati ya nika mimi. Haini mru atushukura mungu isho tindo. Mimi nga mshukura mungu e bahati yo ya nika mimi. Hanike bahati ya he dini, nijue dini, tibahi, nishinde nieleze, tibahi, uwanruwa ishili, ekati wa parawache. Alhamdulillah, wa mshukurio bayo bahati Mungu yanika, yo neama, alhamdulillah. Aizu watukufu watina wakati leze ile kiswa na nzoni mwelezeni, tikanzani ambi mnanrogo mtiti ngeni njarumwe kiswa, ili joko utiandro imani. Ya mnanrogo na nzoni ambeda, dokana, yani faranta masala nisufanya mihadwara, lion, ekatende lion gojoke saliyo kaduni, onruwa jazi. Wanduaja. Ika rende reni yesalinge jesa. Ika rende boni wanrupi ya nguwaja. Rende disho nguwaja. Rende tida. Haini mahala renda nguwaja. Wajasa. Alafunga wale mafundiba uodo rema. Wakontre. Tabu ya wamuda na tuka faransa pia. Njaparo ishi ya mrufundi. Ti Marseille. Ti Paris. Ti Nantes. Ti Bordeaux. Ti Lyon. Njaparo ishi ya mrufundi. Ya ambilo kahatanganyo wanashe wa Komoro. Hao wadzadze wa Komoro. Hawe mashababi wa Komoro. Hawa tanganya harimwa sali ijaya. Nguwelezo edini. Watawe bange. Watawe uchanfu. Watawe vanai. Njaporishia. Umuda wopi ya natuka faranza. Njaporishia. Yawe joja hareme karandisemi hatora. Abu ngar judomu isho shetwani. Abu bufundi shetwani. Anzori kwa clear. Ikarisarandisemi hatora. Haina fundi ujoreme mihatora hatu. Uofundi shetwani. Zabarindi, haukanga sina dweza, truwaza, kabajafanyi ulua mihadora faranta. Njawona atafundi mzimabu ya fanyi. Yawe kamuru kanaka ushinda fanyi, mrati menye joka ufanya. Kamuru kanaka ushinda elezo wa dadze hatwe dini. Kamuru kanaka ushinda elezo wa nashwa hatwe dini. Kamuru kanaka ushinda eleze mashababie dini. Eka wono mrunga shindi ngufanyo, mrati himi hareme. Ya jorema, ngarjuhu mlaane ukeshu shetwani. Gazimarka kler. Ngamina kiso nanzone leze, watukufu ya utie imani. Shamu anzo sonti piyare lewane. Ruda mbe kweli. Ruda mbe verite. Manu eri darasa inu ambe kweli. Nyanza rambe verite. Sanza rambe haki, rambe ze kweli. Relewane. Yeze dwezan. Auze dwezan. Rangu 2018-19 natuka Faransa na mnambie ema fundi walo Faransa Paris Marseille Lyon Bordeaux na mnambie mafundi wa ili au mzima wakautsanganya wa Komoro njamba mri arongoza wazungu njamba mri arongoza wazungu au ma African basi janabaka ngapo tsu yako njamba mri arongoza hutubu msirini ndio se hutubu msirini njamba mri ya hutubu msirini. Mratambe kafundi fulana hutubu msiriri. Njaba mri ya hutubu msiriri. Tambade mru ya para uwa Komoro. Uwa dadzi wa Komoro. Ukabanu mtitobaki harimo ukumbi. Mtitobaki harimo ukumbi. Mtitobaki harimo atorabu. Mtitobaki harimo ambiwi. Shanga nzwe dinino uwana wasome swe dino wa dadze makoko wa juhe wasome dini. Namnambi ewanga. Mitili ndini unarumweza internet njawona. Zimarisei njawona. Tipari njawona. Ema funde mungu watu darasa misirini bani. Owa dadza hatu watu ndo misirini hu. Ema koko hatu watu ndo misirini hu. Owa nawashi watu ndo misirini hu. Ema shababi watu hundu kwa misirini heze hazi wafanya hu. Watu jonda wakatadu nda kantu misirini wadhura tabula nswiri. Ungu wajoka ujue dini ndawi. Na mungu hafasilite wanru wajue dini. Yekati deza internet eze sali. Ze sali. Zahe mashuhuli. Ze sali. Zaheze mahafali.
zesali wandu warenga wefanya zema shuhuli ne mashuhuli ne dadahoni ne zetuwa rabwe zesali hizo. Ezo nganza ureke clear. Buwa tukufu, edini ya mgu wawajudu hausio, shanga nzomra hausio. Lazima rambi ekweli. Kwa wanumi hanza nambi ekweli, besho mdugu joka hundea. Wanumimi, ikati jaza mgu na mtume nga mamu. Mika dofikiri mzaza umbaba umrumusha umana, mimi. Mabiyo nganzomra jota, mimi, ekeza mgu nga mwangu, wallahi lazi. Ikanga mrungoweza mgu na mtume. Mimi kado konte mgu mrua jimwa nadamu duniani ba unarumashe tuwa shangu. Ikanga mweza mgu. Ikeza mgu zija. Iyo mikado fikiri ukabalu mzadza angu ngujo ato nervea. Awe mbaba angu ngujo nervea. Awe mrumisha angu ngujo nervea. Awe mwana angu ngujo nervea. Iyo mikanjia. Ikazi jaza mgu na mtume lini rouge. Iyo mitanzana angale mru. Iyo jo hausi u yuwa mferahe. Wofu. Izo mitina. Ima sahaba wawawawa baba hao nuwadadza hao hedi nino. Abu Ubaida ta Amir ibn Jarrah wawawa mbaba hiya mzaya. No ya defante dini ya Uislamunu. Abu Ubaida hawa mbaba hiya Sofya mzaya. Hampasha hituwa kusoni mwamtume. No ya defante dini. Ya wekazi jaza mungu ngarujwa mbeza haki. Sinado kontrolu kawa mrumisha kujo nerife. Hambaba hangu kujo nerife ya mwanzano. Hawa ya wola fula mwanzano wahu. Hawa fundi mwanzano wahu. Mintina haja. Eka mru funda nerife. Eka mru shababi. Eka mru prezideka ministri. Mintina haja. Eka mru nerife. Umuhimu deza mungu na mtume. Ayuzo. Nga mjomwele zanie kiso asha tikanzani mwambie mye kler. Ukana haini wakati rjo handi sa zami hadhora za hatu. Haina mru fundi ujo rema mhadhora yabu. Basa fundi wonga rjo humlaani. Ampiblik. Rjo humlaani. Zabarinja ukanga sinatruwaza. Natufanya mihadhora Faransa. Njawona hata fundi mzimabu ya tanganyo wadza hatu. Njawona hata mfundi mzimabu ya tanganya ima shababi wana umehari mwasali. Wa Komoro. Wahele bange, wahe mvinyo, au wanashu watu wavunai. Njawona. Kontreri, ze torabu zirenge mvu. Kontreri, ze konseri zirenge mvu. Wakata hizi mihadora, ze konseri zo zikazi munguza. Wadubi ra troa mwa na katmwa, ngewe isho kama rsenga wa konseri. Wadubi ra dwe mwa na troa mwa, udo isho kama rsenga wa konseri. Hati madiji wakufanya ze konseri, wawaka ukarimwa ze mihadora za hatu. Rejeru mima foto hezi mihadhara wangali. Ima DJ wakufanya ze konseri. Mashababi niko wanza. Ma DJ niko wanza. Basi wakarma ze mihadhara. Angalia isalia. Pierre Fiti Stepari. Angala Marseille. Rejeru mafoto wangali. Rejeru mafoto wangali. Ima DJ. Wala wakujuso wangu wabala zembi yofijo na mwende. Wakarma ze swafiza mwalu arma mihadhara. Tina huwa ziza. Tina huwa ziza en, tina huwa za doi. Reje yu wangali madiji wa watoto wa wanaumera, wanawasha. Waku harumaze mihadhara hizo. Yatushinda ya haja. Seze darasa. Yo kheri. Aizo. Kontreri, waratufanya ze mihadhara ze doezan. Kabajafalwa mihadhara. Ima fundida wafanya ze mihadhara. Ze bali ze njeza. Ze konseri ze njeza. Ze bali ze njeza. Ze torabu ze njeza. Ze torabu ze njeza. Ze bali ze njeza. Wa uchanfu we njeza. Ufisidifu we njeza. Kabati mru paro wa zaze. Tindo wa baba tide mashababi tide madije. Waje wa kenti. Wadoishi ledi na Mwenyezi Mungu. Wanruwa hafili hajoha mashuhuli. Wanruwa jukeke dini ya Mungu. Kabati. Aizo tika hanzani towe mna mesaji uwa. Ngeri njie ugarimwe kiswa na nzo nami. Ukana mrati ntine fiju. Bofu eba nundi. Yendi mrati ntine fiju. Shatika zani beke mesajuka. Haini wakati rujwa nise mihadora ya hatu Marseille. Au Paris, au Lyon, au Bordeaux. Haina mrufundi ujo hima hareme. Eba nwa mna ujo hongondwa ndahu. Eba nwa base jorema. Uwaka jasoma sende rasoma. Rimono nize dweza. Nize turwaza. Ejo hima hata mswalata. Harisomura hanaye. Uka ndahu ube dweza netruwaza ya tufanya. Wo wasoma mana watambio wandundi mana watuparo wadzadze wasome sendi mana watupare mashabi wasome sendi asiri somorana eo usomaha hongyo da hu yedwezane turaza ya tufanya eo fanya jewewe yanzori kekler edini ya mguinu ketuanza mza edini ya mguinu gebidio rieneze gebidio rijitole heze mfu, heze mali rijitole rengo wakati wa hatu hasibabu ndedini inu wana hatu wake wana wa Kiislamu. Wana hatu wake wana wa imani. Wana hatu wake wana wa Mungu.
wanahatu wakiwana wajura mnyezi mungu, wanahatu wakaiwana wajuhura mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala. Aizu watukufu wa khiri wa iman. Ikiswa nanzoni mnikena basa ikaw kena urenga wakati mwenji. Ikiswa nanzoni mnikena basa kena urenga wakati mwenji. Ikiswa ndaibi atashefwa sentuir. Na mtie sentuir mwishili mna kiswa wa he imani woi, yari heze imani, yari tie kuruaji, ya he dini, ili zenti huzijawo. Rizingare dini namna lazimu. Zeti uzijawo, lazimu, haina nrongo zake mungu na mtume rizihimilie, ramvu, ramali, rajitihadi, rawakati. Aizo watukufu, atashevo sentuiri. Ikamura sate sentuiri, ahingu jotaparu mweje emu, ni wene ukasange tayari, msamutie sentuiri, baza dakika katizinji, ngasina dakika nchashi, mraweza tie ye mesaji uharu mweje emu, ili inimnike niye kiswa. Ekiswa nda yivibu watukufu wa kheri wa iman. Rahane jamnika niye kiswa ashi, na nimnike niye kiswa ranzi, ngeni mambieni yeza satena, na nimnike niye kiswa ranzi. Yistuari mtume Dauda. Kiswa nanzoni mambieni, tamba premier fwa ni mambieni, ngeni mnike nize tarifa, njuku mambieni abasa. Mtume Dauda alayhi salam. Mtume Dauda fanya. Mtume Dauda. Jaahu malakul mauti. Malakul mauti haja ya renge eroho ya mtume Dauda. Yende namna mtume Dauda ya fikiri. Ukangujo ya rengwa eroho. Na bala malakul mauti kajaja ya renge eroho ya mtume Dauda. Sha mtume Dauda huya wana malakul mauti hadhwani emauti imjili. Na mwisha kiswa inubu wadzati. Na mwisha kiswa inubu wa baba. Na mwisha kiswa inubu mashababi. Tijuanze kiswa inumi mumorize. Mwipartajo mahala pia. Haina mru ya iwasulishe omwanza. Na mrenge kiswa inundro. Mwishilie kiswa inundro buwa tukufu. Wakasati mnikani ye mesaj. Eni sarjo handi sazemi hadora za hatu Paris, Marseille, Bordeaux, Lyon. Haina fundi. Ujoju hata henfe henfe riso morahana eba nwanungu wafanya uji. Basa mru wasito mlaani hoso ni mwandu. Haukanga sina doeza na troza. Njafanya mihadora, njawona wanru wawu wafanya mihadora. Yaweka mru nguremo ya tiremeze darasa. Zijoko paro wa zadze ni wababa ni mashababi wa mbilo wa remungu. Bae mahamili njawona wanru. Sha kontreri ze balize njeza. Kontreri wa uchanfu njeza. Kontreri ze konseri njeza. Na hizo zikazi wunguza. Hate madije wananyasi wa uwaka harimwaze suafiza mwando za hemi hadora. Imesaji sangio kler. Nga mwanzoni mweleze ni ekiswa na mwanzoni mwambie na basa. Ngeni mninkene numero telefoni ni zadunga. Malakul mauti hajoha mtume Dauda. Yo premier kwa fwa. Kabatu jamba paronisha tumambia na ekiswa hii. Yo premier fwa nuhambia we kiswa. Hajoha mtume Dauda. Mtume Dauda. Huda honi waka moto jweni. Ya haja hanrongo zahahe ya jauzi senrongo au ya mfanyili yehazi. Mtume Dauda bo ya wona malakul mauti. Ila tremble harindinja. Na yu tinda ya yechi yata sisi. Ika mra kaudu wona malakul mauti. Mra mwoto jo rindinja. Au mra feya wora haija renga mdoro. Yejo mandizongu jo tapewali. Sisi ikamura duo na malakul mauti mrabira na nayonzi yani mratu jure mwani kardi yaki. Kwele ura. Mtume Dauda woya wana malakul mauti ya mjilia hatorindi ndero. Haba ya malakal mauti. Zairan amkabidhan. Hujawun rengi roho au kaujawun laulie. Se vizit uti prandre lam. Kaujawun rengi roho au kahuja unilaulie. Kala malakul mauti. Malakul mauti amba la hadha wala dhaka. Njaja ni hurenge roho. Nunjaja. Njaja ni hurenge ye roho. Nunjaja ni hulaulie. Tinzimawo. Taja ni renge roho yaho. Wala taja ni hulaulie. Uja urende. Jituk lishabin. Tija hamna moto jweni ulo na venta. Ulo hoda kwani hunu ya kahujaya hulaulie. Ni hujulize. Ya weo shwenye jweni waka tuishia. Njeni hujulize. Hindi. Emoto jweni uo. Ngena venta. O umuri wa hae ubakisha dijur. Na mjuhuje apre ya dijur. Njenrenge eroho ya hae.
Nitsoja après ya 10 jours ni renge eroho yahai. Jojan renge eroho yahai. Banda ya 10 jours. Ikanga wena hazi wanzo umnike mwambiabe za fanyeze ntuzinu. Shauti mwambio kangufu. Ikanga na rungwa itza hao mfanyile haraka za haba kisha na dijuru. Amjohuja nrenge roho yae. Utimambi mba rungo. Ndoto ikanga wena hazi mbeza umrume. Dijuru basi. Malakul mauti. Malakul mauti henza. Hamba ishwende shambeha uhamtume Dawuda. Henza. Tume Dawuda habaki. Imoto langu doja imona. Kaja mwambia. Wabiri 5 jours et moto hardaja mono kajamambia. Wabiri 8 jours et moto haja. 10 jours zitim. Tume Dawuda harenge sefini et moto ola ngujoka ufaleo. Nsujo mahala malakul mauti ajoka kumparisa. Zahile on de 10e jour malakul mauti hamambia mtume Dawuda ka emoto jeune wala ngena 20 ans 10 jours bas des abaki. Emoto langu zungulo zazizaye ngena 20 ans. Ye 10e jour malakul mtume Dawuda ngulindo yesheke moto ola hafu. Kajafa. 11e jour mtume Dawuda haone moto hajoda hon. Mtume Dawuda shangai. Imalakul mauti. Kajana mbio ke moto ihaba kisha na 10 jours na daika yakamba rabu. Malakul mauti yakamba rabu. Imalaika la yasuna Allah ma amara wa yafaluna ma yumarun. Imalaika wako ansu wako fanya nayo wako amba rabu. 12e jour motonge na mwaka jafa. 13e jour motonge na mwaka jafa. 15e jour motonge na mwaka toujours kajafa. 16e jour motonge na mwaka jafa. Jaa malakul maut. Malakul maut ajoha mtume Dawuda banda ya 16 jour na balamba kujoka ujarange roho haken ha 10 jour ujarange roho 10 jour. Imoto langu fo 20. Wabiri 15, 16 jours. Yoroke jarengu. Imoto nge namo. Malakul mauti haja. Hari salam. Salamu alaikum. Tume Dawuda rajizi salamu. Alaikum salam. Tume Dawuda muzisa. Ajita zairan amkabida. Yuja hun range roho. Tume Dawuda yekatina katuishe lanrungoza moto. Yambilo ndisha. Ihanda nide. Lujuzi sayaya. Yawu na malakul mauti. Ujawun renge roho au hujawun lauli. Malakul mauti amba njajani hu lauli njajani hu renge roho. Tija heze habari za he moto jeni wala. Moto jeni wala ya kaya birabani. Tume Dawuda heshele. E moto jeni wala wamba ngujoka hum renge roho harumwa 10 juru. Amba adamu. Tabuze 10 juru zibiri kuja mrenge roho. Déjà, c'est à peu près 15 à 16 jours que j'ai fait un mot. Kala malakul mauti. Malakul mauti, il y a un mot de Daoud. La kad balaga l'anchou. Amba zed juru, zamu iso zahe moto la zidja. Ye 20 ans ya kaze ziwa ya fe duniani. Haba kisha na 10 jours, zed juru zidja. Tidja tse kwa mbiyo kaba kisha na 10 jours. Faja al-yawm. Ye 10e jour boya haja. Zahabtu al-mashriq wa al-maghrib. Ambati zungulia ze kote za dunyan. Ambati zungulia ye kote ya dunyan. Tsende est, tsende ouest. Lam ajidu min umrihi shay'an. Ambanja hunra usiku wabaki ugharimwa umuri wa ye ajia hahe. Sefini. Ye ajimgu ya mnika. Sefini. Ambati zungulia. Mima lakul mauti. Tsende est. Tsende west. Lam ajidu ya uman. Nja hunda usiku wabaki. Wamashaitu. Tsirditi zungulia zekote. Lam ajidu lahu rizkan. Nja hunda riziki ya baki. Ima riziki ya heyesa. Ima riziki ya ndishiwa. Ne malaika humbani mwamzadza hae. Nizo ya ndishwa rahaye jaja duniani. Imariziki ya joka hula. Nemba hindu ya joka hula. No umuri wa hake ya ajia hake. Tsangalaze kote pia ihisa. Usiku uja. Wajaa leo. Usiku uja. Wajaa tisa. Zeminuitine zele razija. Jaa tisa.
yeuri ya bidina ndina renge roho ya himoto uja jaati saa wa jaati dakika zeminuiti zija fakharajtu ambati roha na bo mihenda ha amri za Mwenyezi Mungu li akbudu ruhahu ziroha nendina renge moto ero ya riziki ya heisa duniani umuri wahi uhisa ziroha na renge ero fama shaitu yaminan wa shimalan ambanga mwendo zekote pia ili ni mrenge roho amba falama hana luwakti wakati wa haja na nzon renge roho ya hii moto faiza bi rabbi alalamin amba Mwenyezi Mungu ya niumba mi malakul maut unende so nenda uheze amri za hai nadani hanipara wona nzoni mrenge roho wakal hanambia kif ya malakul maut zia bu malakul maut kif ya malakul maut zia bu malakul maut la takbud ruhahu utsirenge ye roho ya he moto jweni uo la takbud ruhahu malakul maut utsirenge roho ya he moto uo kala malakul maut nguambiyo mtume Dauda malakul maut nguambiyo mtume Dauda kala malakul maut hamba kultu amba tambi ya Mwenyezi Mungu bu mtume Dauda ya Rabbi ebu Mwenyezi Mungu haza la abdu wajide mrumu haho jweni simple wajide mru tajiri ti ministri ti jobi ti mtume ti nabi wajide mru simple jweni wajide mru simple mru simple jweni shababi simple wajide mtume wajide nabi wajide wali wajide mru simple simple basi ja ali ya umu usiku yabidi ufe ujabu Mwenyezi Mungu la taakhir wala taqdim ikema utija kabati wenjeza wala ubunguza wakati uja bidini renge roho Mwenyezi Mungu wende wendeso wende ujuo uzo ubadili ikawamba hubadili tena wakati ya tirengwa wende ujuo shu wakati uhija mruka njeza mruka munguza Mwenyezi Mungu wende ujuo ikawanzo wenjeze wende ulone faume wende wenjezo wende ufajuzo wanza wende mwenye kumfa yako ibidin renge esegondi jamwanzo renge shamba ntirenge kabati tab qala allah nyezim ko hambiya malaka almaut ya malaka almaut atadri ma alladhi hasal usiju antongontini zajiri engojuo ezajiri qala malaku ملك الموت هبا ما الذي جرى يا ربي اذا جري ندازي باوندي وندي سدونا ين ما الذي جرى اذا جري ندازي قال الله يزمكو هم يا ملك الموت يا ملك الموت اليوم اذا جري له leo ndo usiku ya moto ya bidi yafe ya ajali na umuri uhisa leo ini rahawe jaroha ujea ujurenge roho leo ini marra hatha shab imoto jeni uhabiri honziani wajada fakiran haparsa mru masikini utina mhule utina mkaribu yetoma ya hahe ngiyo bumguju bas katina bahanu yalinda awe yeromba ndu yale katina mru wa humsaidia ye maskini uo yetoma ya hahe ngiyo bumguju bas masemo to shababi jweni uo habiri karibu ne mru maskini uo ye mru maskini uo hamwambia ayuha shab ebo jweni wa virabo amjoka wetsi tajiri bo jweni amjoka wetsi miliarder sha ntsi namba hindu ya huloda honi mino wana leo
Antila hum sirini tika uswali. Antila hum sirini tika uswali. Tiroga ntujwa nga mbalomba yundi ndinindo da honi. Wanangwa nilinda uralemba hindu ntina mba hindu ya walisa. Ntina wakaribu wala wahule. Eka mgu hauba mariziki. Nikemba bimgu ya huba. Eka kutina. Tina uhulazimisha. Ena mrunemba bia boye. Eka mgu uwe mariziki. So nibe mba bimgu ya unika. Utijikalifishe ujitina fiju. Eka kutina. Alhamdulillah. Yabunga we sawanami kabati tabu. Yezi mungu ngombi yu malakul mauti. Ya malakal mauti. Fa akharaja hadha shab. Sitatu dananir. Akharaja hadha shab. Sitatu dananir. Ye jeni uobu malakul mauti. Wakati uja osiku uja ibidu rengero. Ye jeni uo. Harom hono hakana dinari sita. Dinari 6 dinar. Example 6 euro. Ili mru ya leo. Example riali 6. Hakana rali 6 bas. Kajaka na rali 10. Kajaka na 20. Kajaka na 30. Yembe mru ya kanio poshoni. Hakana rali 6. 6 dinar. Example 6. Mwono poshoni hato waze 6 dinari izo. Umala kalima uti. Wa anto al fakir. Hanike masikini. Umambia, rengaze sisi zinu bazinde zonlo nizo ntina tena. Ubiro shindo ni hule mba iza mikate. Au hule mba ntohole, au mba ngano. Ndi wafanya mba ubu, unewe no wana. Rengaze sisi zinu. Ubiro shindo ni hule mba mikate. Au hule mba ntohole, ndi wafanya mba ubu, unoso wana mle. Hani kaula maskini zila 6 dinar. Farafa al miskino. Yadaihi ila sama. Ye maskini wala rafa arasahu. Hajusa shahi twa shahe. Hawono wala motojweni maskini utina mali. Shahafanya eroho njema. Hafanya sodaka. Hatowe sodaka na ikatina. Ye maskini hamwambie moto jeni wala ukana. Atala Allahu umraka. Wajama'aka Allahu. Waja'alaka Allahu rafiqa nabiyihi Dawuda fil janna. Ye maskini wala haumbodua. Hamwambie moto jeni wala bu malakul mauti. Hamwambie uka atala Allahu umraka. Mnyezi mguna hule tizo umuri. Jabu wanibaze sisi zinu na ulemba hindu nile. Hina mna wanionesa. Wanibaze sisi yero zinu. Ze sisi dinari zinu. Wanibazo. Atala Allahu umraka. Mnyezi mguna hule tize umuri. Munguna huengezize umuri waho. Mnyezi mguna prolonge umuri wa haho. Mnyezi mguna augmente umuri wa haho. Atala Allahu umraka. Mnyezi mguna huenjezize umuri. Mnyezi mguna huenjezize umuri. Atala Allahu umraka. وجعلك الله رفيق نبيه داود في الجنه نيزم غويا حجيلي ابو موتو شبابي وكجيراني وكمنزاني ومتوم داود مبهوني مغنا جيلي وكمنزاني ومتوم داود وكجيراني وهاه مبهوني يا ملك الموت هل سمعت ما قال ايوش يايزو يمسكيني يا همبا بوياني وزي سيس دينار ويش يابو ملك الموت يزمقون قنبي يا ملك الموت
هل سمعت ما قال؟ إيه الشيء يزوي مسكيني يا بوايا يزوي همبي موتو أطال الله عمرك مغنى هولتيزي أموري وجعلك الله رفيق نبيه داود في الجنة مغنى هجيلي أبو موتو شبابي وكيمانزاني جيراني ومتومي داود مبون إيهو شابو ملك الموت قال نعم يا ربي أما تيشي يا ربي تيشي يزو يا حمب يا ربي قال الله يزم غمبي يا ملك الموت يا ملك الموت اذهب إلى داود أخبره هذا الذي أخبرك إن دأو غمتو مداودا Uende wa mwambie zin rongo njoka uhambie zin. Enda uhamtume Dauda. Umwambie zin rongo njoka uhambie zin uende wa mwambie. Malakul mauti hamba ya Nabi Allahi Daud. Sirumani mnyezi mguni jeni huambie hadisi hiyo. Ni huambie makalimataya nunarumani mnyezi mgu. Daud. داود يا داود نيزم غوغان روموني جوغا خوب مترم داود لجني خمبي وكان لقد بدل الله ست دنانير بستين عاما بدل الله ستة دنانير بستين عاما نيزم غوامبي يفاني انجيما يهم لبكوم من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها يفاني انجيما انزيما مغويكم لبنزيما Mungu kamlivi moja, Mungu mliva kume. Mnyezi Mungu nrumunje ni huambie nrongotezi bo Dauda, gumtume Dauda. Premier chose, eya mwando, badala Allahu, Mnyezi Mungu hashanje, ze dinari sita, ze sis ero, ze riali sita, ye moto ya zitowa ya nike maskini, Mnyezi Mungu hazishanje, Hazirende maha mengo mirandaru. 60 ans. Haina dinari nzima 10 ans. Dinari mbili 20 ans. Dinari ndaru 30 ans. Dinari nne 4 ans. Dinari ntsanu 50 ans. 50 ans. Dinari sita 60 ans. Mnyezi mngu hasa haletiza ye moto uo o umuri hamwenjezi zama hamengu mirandar. Badala Allahu sita tadananir ila sitina aman. Badala Allahu sita tadananir ila sitina aman. Mnyezi mngu hashanje haletiza ye moto uo o umuri wahai. Towe sadaka. Maskina mwambia atala Allahu umraka. Mnyezi Mungu na huletize umuri. Atala Allahu umraka. Mnyezi Mungu na huletize umuri.
Ya Daoud, albirru la yabla. Ya Daoud, njema kazi wolo. Albirru la yabla. Njema kazi wolo. Ya Daoud, Mwenyezi Mungu hashanje ze dinari sita au ze riali sita sis hazifanya maha mengo mirandari. Sayaishu hadha shabu emoto woi hasa henje ziziwa ngujofaha maha mengo minane katre venta. Ngena venta ibidi yafe Mwenyezi Mungu mletse za umuri hamwenje ziza suasanta ngujofaha maha katre venta. Ya Daoud, Zabili haza ashab imaskini woi yeshababi woi juen haza ashab haza ashab sayakunu rafiquka fil janna ye jeni woi ngujoka mwanzani waho jirani wahaho mbeboni bomtume Dauda. Gujoka mwanzani waho yake vwaze wahaho harima ye mbebo ya Mwenyezi Mungu. Ya Daoud, ebu mtume Daoud. Ya Daoud, mtume Daoud. Watukufu, raha nejatimizie kiswa zenrungu malakul mauti ya mbiyao mtume Dauda na waya mjuli za ze khabari eza jirinda ziwi eza lawananda ziwi raha neja timizie histoire kama la kulmota himingo ilizo mtume Daoud rahane ja timizie kiswa ya Rab Mwenyezi Mungu mtukufu tina zihushindao harimwa siridunga we darasa ino no waidungao no wajoka hidunga no wajoka hiwona ya Rab bingabo wenji banu ikao wajohanza wakene mali, wadosaidie mamaskini ne mafukara, wadosaidie misihiri ne ze madrasa na haina wandu watabi hao, shaze mwaiye kaziti. Aizo nga ruhomba wa ya Allah, haina mruwa no wakati ya urenga, au kaze dakika zihisa, arimwa 2 minutes yawe ibidini ziye, dan 2 minutes ibidini ziye. Ya Rabbi, harjatimize histoire. Wanruwa nungu wa rengawo wakati wa hao, weuto wa swadaka. Wabuweze telefoniza hao neze ordinatori neze tele. Warungu wakati wa hao, weuto wa swadaka. Wanruwa dungaweze darasazini. Waletzi ze umuri ya Allah. اللهم أطل عمرهم أطل أعمارهم أطل أعمارهم ولتزيزة وينجزيزة أموري وهاو يا الله ونورنغو وكاتي ونووتو وكانت سوى دونجز دراسة زي كواتسنا مالي يوتو وطو وكاتي وهاو ولتزيزة أموري وينجزيزة ماه ya Allah watu wao zimaliza hao wao ze sadaka wazito wao wasaidia we misihiri risaidia yao na ungo una taabu huma lahoni hao wasaidia we misihiri ni mahala ravumu watu wao ze sadaka zao
wasaidie waze madrasa na wahondwa ni makafe karizamba wube haze kodi, wasaidie wandu watoze malizaha uharimwe erdarasa inu, wasaidie yao atil a'marahum waleti ze umuri wahao ya rabbal alamin, atil a'marahum waleti ze umuri uenjezi ze maha waleti ze uaduble ya umuri wahao ya Allah ya Rab. Gabu watona mapesa ya utoa wabu wapaji YouTube ze paji zo wazibu wa YouTube kwa jabu wa watie majimbu, kwa jabu wa watie torab, kwa jabu wa watie filmu za uchafu. Shawabu wapaji YouTube wandu wao haina mriabu wapaji yabu YouTube ili warengeze darasa zino ni zambao wazitie yao ili waeneze dini ya hako ya rabbal alamin. Warengo wakati wao na utele sharje ze darasa ni zambao wakensar mwaza ordinateur za hao watio harimwa ze paji hizo atul a'marahum waleti ze umuri ya rabbal alamin. أطل أعمارهم أطل أعمارهم أطل أعمارهم يزم قوالت سيزة أموري وينجزي زي أموري وهاو دنيا أموري مهمة والت سيزة أموري نا أموري وونونو ناسانتي يا رب قابو واتونا زمالي وزوتو ميشان قوما زيرو wabu wa grupu Facebook, wasa wabu wa grupu Messengeri, ze grupu izwema na wanjia, kwa janjia wakalie, kwa janjio harumwe ze grupu izo ili watie filmu za uchafu, kwa ujabu wa awanjio harumwe ze grupu izo ili watie majimbo, shawabu wa wasa wanjia harumwe ze grupu izo ili haina darasa njo ya mbabani, wairenge waitio harimwa za grupu hizo. Warengo wakatuwa hau hau partaje ze darasa zini. Wende darajangu wa partaje wa hata wadeziwa. Wende darajangu wa partaje wa hata wadeziwa wa miula mrile meza na mrilawa. Shako jade kurojeha. Warengo wakatuwa hau. Nevaluri ya hau wadeziwa no wa partaje dini ya hau. Harimwa za grupu hizo nga zipartaje wa. Razashi Mwali, Razashi Nzuan, Razashi Maur, Razashi Ngazija, za prive, Raza Imo, kwa renga we partaje Imo, kwa partaje WhatsApp, Messengeri, ile dini ya hoyende, atul a'maraho. Waleti ze umuri wahao ya rabbal alamin. Atul a'maraho. Atul a'maraho. Waleti ze umuri wahao ya rabbal alamin. أطل أعمارهم ولتسي زي أموري وهاو يا رب العالمين يا رب إم يزم قوتنا زي هشين داو وان رو ورانزاو هدينين ورانزاو هزر وزهاو رو رسيد ياو مالي رو رسيد ياو فكيرا رو رسيد ياو هورتي يا كراج رسيد كراجي هنا هولي زي ديني ركار دزي وركار رندواناي waranzao heze mali zao, nuwaranzao heze roho zao, nuwaranzao heze nafusi zao, nuwaranzao hauride ilia, hauride fandi, na udungaze darasa zini, na huanze mahabayan. Ya Allah, atul a'marahum, waleti ze umuri, atul a'marahum, waleti ze umuri wahao. Allahumma atul a'marahum, waleti ze umuri wahao, atul a'marahum. Waleti ze wenjezi ze umuri wahao, wenjeze uke umuri wa unono ya rabbal alamin. Ya man lahu al-asma'ul husna, wassifatul ula, ya kaharu ya jabbar. Ya Allah, jeliyo wanru wa wadunga waze darasa zinu, no watoa uze maliza hawe sedie misihirien. No watoa uze fikira. No wajuanza watoa uesha kwa tina.
no wa Johanza shaze mwayeka ziti. Wadunga uze darasa zini. Wadunga er darasa watsipia. Ya Allah. Wajailie. Ruwa na hao. Rezefami za hao. Ruwa nruwash. Uwaletize au muri. Ya Kahar. Ya Jabbar. Ya Kaharu ya Jabbar. Ihtazati samawat. Bisitati dananir. Zembinguzi tremble hadina risita. Ya Allah. Jeni ya towa sadaka ya dinari sita. Riali sita. Sis ero. Ya zinika masikini ya ulembe nruyali. E masikini hamba atala Allahu umrak. Zembinguzi tremble. Malaku al-mauti mwanzo ya renge roho miezi mgo hamba kif ya malaku al-maut. Kif ya malaku al-maut. Ziyabu malaku al-maut. Lakad hawaltu sitata ila sitina aman. Miezi mgo hambi ya malaku al-mauti ukahubadili. Ze sisri ya liyazitowa huzienjeza huzifanya mahamengo mirandar. Hedu wa yahe maskini. Ya Allah. Midemruma waha. Ya Allah. Midemruma waha. Ya Allah. Midemruma waha. Masikini. Mide mruma wahao. Masikini. Ya Allah. Wedi wa nyumba. Nsina majumba. Nsina magari. Nsina hazi ya utajiri. Mi masikini. Ya Allah. Wanruwanu watu wa mali menjira hana sis dinar. Wanradunga we darasain. Watu wa mali inji. Ngwato wa wo inji. Rahana sis dinar. Ausaidia misihiri yao. Ausaidia ze nyumba zao. Ausaidia ze madrasa za usomese dini yao. Usaidie waremwani sikloni, mamaskini watabiha waremwani sikloni. Wasaidia mamaskini waremwani sikloni. Wasaidia mamaskini wahelewa ni maji. Wasaidia walapital. Ya Allah. Minde shahidi nga mzishuhudio. Mimaskini. Mimaskini nga mshuhudio zemali wazito wao. Wasaidia we dini yao. Nima fukara, nima maskini, nima sihir. Ya Allah. Imgu tinazi kushindaw. Ima kalima niyasome sawyano. Yedi niyahu. Ya Qur'an. Ze hadithi za hemitume. Gam huombo ya Allah. Jenam ne maskini ya umbelejwen. Allahumma atil a'maruhu. Yezi mgu waleti zo umuru wanruan. Waleti zo umuru wanruan. Wajailie wake majirani wa mtume Muhammad mbewan. Allahumma atul a'marahum. Allahumma atul a'marahum. Allahumma atul a'marahum. Wajaluhum rufaqa an-nabiyi Muhammadin fil jannah. كما جعلت الشاب رفيق نبي الله داود هنمنا وجيليه موتو جوين يكي جيراني ومتومي داود جيليو وانروان جيليو وزدزوان جيليه ما كوكوان جيليو وناشي ما جوينوان جيليه ما شبابيوان وجيليو وانوان رواه رواتيت والتي زي أوموري Yaka huwanzishi ya karanta uwejezi ze wakene suwa santa na katrevent.
يانديشي وكتر فينتا ومجزي زاكين سانتا نسانت فينتا يا الله أطل أعمارهم وجزيزة أو كاكا باتزي بدلي هاو واتسيني أمريا وبدلي زو وانزاو وشانجي زو وانزاو كل يوم هو في شأن يزم غورا بيوكا هنا وسيكو ويتو جانا زانيوميني وشانجي زو وانزاو وثبتشي زو وانزاو كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان يزم غنجي زو وانرو ونوموري واو wakati waha waurengao wakenti wanangalie nuko tunangalia ukabanungu wanangaliao inde dini ya haho niyo wakati waishile zimaliza hawa wazito waho wadojwa wahule zindu walekeze maisha shonungo towao he dini ya haho ya Allah wakatondro wanu ubitao unungo ubitao hasibabu inde dini ya haho Wanrua nungu wadezi wawo hasibabu deze darasa zini. Wadekuraji wawo nungu wadja dekurajia. Allahumma atil a'marahum. Allahumma atil a'marahum. Allahumma atil a'marahum. Waleti zomuri ya Rabbal Alamin. Wanike unono ya Rabbal Alamin. Wanike unono ya Rabbal Alamin. Wanike zeha jazaha ya Rabbal Alamin. Wanike wana wa baraka. Na maisha mema dunia nina akhira. اللهم يا جبار اللهم يا قهار يا الله يا الله اتكوف جوني سميه إلرتو فاتيها رزي رجرني لي كي سوى ماود رتميزي كي سوى ماود إماني تلفونين جوا هنا يشارجين يا بابا سنجي جوزي ميها No ananya siwalo YouTube nga juri sami. Arjuri nge video ori iti ya YouTube waone. Arwatawo samaha buratuwa hira wabitizan direct. Au kaze telefoni zidesharje ha. Njewa hina zisharje. Ata njewa hina lamba hindu wala njewa hina shanje ze telefoni. Ezo nga mjuri samihi. Arjiruna ne maudu na kabula 19h. Ohanza ya Rabbal Alamin 19h ili releze ekiswa mahala razia mtume Dauda eshelemru eshelemru mahala razia malakul maut hajoha mtume Dauda ngumwelezo mtume Dauda ezalawana hawaswili nrongo mbili ezasara karjamba doka Mwenyezi Mungu haletiza ula moto jweni ya towe sadaka hamletiza umuri wahahe Hamu njezi zama hame ngomirandaru. Haina dinari nzimabala, riali nzimabala. Mungu wa mnika maha kume. Ifanyi hame ngomirandaru. Suwa santa. Iyavili, emoto joni wala ngujoka jira na mtume Dauda mbevone. Yabudu malarazi ya. Eza adunga wanda zibi, yabuda wadjoka ujariwone. Ye, hamu ambia mdrongo ndiniten. Emoto bahe hambi waje. Ya mtume Dauda hambaje, huyambiwa uze nongozini, eh hambaje, eh mungu hambaje. Ya mwadu mandarazia ranzo riwone yesuiti. Riwone yesuiti. Ya heze khabari mnyezi mungu ya pwamala kulmote ya jambi mtume Dauda. Watukufu, na mjumnika ni numero telefoni, au kati mnika ni promesi leo. Rahane jamnika ni numero telefoni. Rahane jamnikani enumero telefoni. Manzuri mwesheleze ni nrongo nzima. Uka maudu inshallah ta'ala. Gawajuro hamatrieli maudu. Botasi. Yakakabati zajiri moroni. Yawaswili homjini bambajani. Ngeni mnikene telefoni ritowe fatia. Ngeni ritowe fatia. Sontipia natujobeza roha ritowe fatia ribahe rizie. Aizo maudu inshallah ta'ala bota singa wajuro ha materieli, ibalie materieli, ya wasuli humjini bambajani harumu msihiri wa fundi Said Ahmad, ilie sima iyo, ilekezeshe isima, shahema jia udo tawaza, shilekezeshe isima, shandoshudo tulue majandwe tawaza,
Shirditse na shilekezesha ikombe nronronro. Usikwa leo unu dejanga bo mndu wa air darasa ya sayawasu ili homjini bamba jane. Habali ya mvelopu ya mapesa. Ngula loyi holeo. E mapesa yao. Ya jea nike o wandu wa homsihiri funsaidi. Ili wahule ye, ye rangi ijoba homsihiri. Ranzi usautimu msihiri. Aizorto wa mvelopu ya mapesa ya wasuliho. Wajewende wahule e rangi wanzao. Karja wahuli erangi, iriwanike mapesa, waje wahule erangi wanzao, ema pesa yasa, mwananyasi salimu, hasangu jihundro bambajano usikuwa leo, hanijuliza uka hasa waswili, habalia mvelo kwa hema pesa waswili, ya woka raka jawaninka, ngulindo, ngulalo iho, ngulindo maudu, lebenila hema trieli, liwaswili homjini bambajano. Izonde ze kodi za nyumeni, wanruwa erdara sawazitowa, ranzi zentsunda ruzinu, deza kaweha zenrongo izu. Ya baba sekari parisa kodi za nyumeni, abo hizo ndi zijuenda za lekeze madirisha, ya humsihiri wa bamba jani, ndi zijuenda za lekeze ya madirisha ya humsihiri uo, zirlitze na zihuleze tapi, kabati za udo hula tapi wonze, karna hula tapi wonze, itujo kama ndi ila unruenda bushi ni waka problem, wajo hula ze tapi moroni, nga umaduka moroni nga huzao, ima pesa rjo hunda ze kodi zen tuzinu, nga jorlitze na vesheo wananyaso homsiri uo, fundisaidi wa iwa bale mapesa, wende moroni wanjoma dukani wa huleze tapi moroni nga kumahala zili yo, wende wacho homsirini wanduwa do swali, warlitze na walekeze emadirisha, heze kodi za nyume nirjo zihunda, ranzi maudu, honre lundi, honre mardi, izonde zijonda za lekeze emadirisha homsiri wa bambajan, zijo ulekeza tena, ye majanvi, ya jenda ya hulo ya tularumu msiri uo, bambajani uo, wanruwa doswalia, ze kodi za nyume nirjo. Sheza haja, imnariali hasa hisa, ze matreli maudu, nga zijo henda, ngarjoho niswe video maudu, ngarjo ulinde video maudu warinike, wanruwa lo komori, warinike video yu, insha Allahu ta'ala. Ye zabili tena, ilini mnike na numero, ze habari za homsihiri umtukufu wa Philips ze mapesa rambilwa ritowe risaritimizi abaka tu ilombandongo na ramba alhamdulillah e mapesa risaritimizi wajakodi riwaniko wa lomoroni warenge alhamdulillah za hemi lango ritimizi za hema dirisha ritimizi za herangi ritimizi abaha si swahir darasa ngartsingo linda wafanyawe haziwa timizi wa hemi lango abaha riwambia wende wakaze milango riwambia wahe madirisha, wende wakaze madirisha. Isai hisa, abahe hazitindasi, abahanda wala mafundi, waundu wajura mbia ukama udu wasawa kaza, riwaniswe video. Awurambilo ukawasawa abahe rangi, saritimiza. Izo, abasa ino msiru wa Philips, ze haziza hatu saritimiz, garlinda owalo hiho, ndu wari mbia ukana sazitimu. Shema pesa hemi lango, alhamdulillah irdara sarisari libi, ima pesa hema dirisha, risari libi, ezizirongo pia, risari libi, alhamdulillah. Yeta aloshimono ihisa, abasa kwa naurizisa enfra au enero, abasa yunitabaki ndao, wahejwenda wakazi, wondu waona yuka wajenda wakazi milango maudu, zahiri saritimizi. Kakondu wakazi madirisha maudu, wondu waona o, garilindawe video, ezahaturifanya, alhamdulillah. Watukufu, autaha ritimizi, ngani mnikoneni mero telefoni, watukufu, iritoe fatiha, shamra tinipare, maudu samdi dimanshi mrati nipare. Batuamba ni katile mewa, gono raha taminja lamba indubanu. Mruna nipare apartiri ya helwendi. Apartiri ya helwendi mruna nipare. Eka unipara maudu ya telefoni kaina henda. Wakame tizime telefoni. Eka unipara maudu ya bofu tipare telefoni keja njia, tizime telefoni. Tumba katizimi ye telefoni. Wenipara lewa maudu kuna uniparisa. Ya weka mrungu anzo nipare, ngujo nipara apartiri ya helwendi. Apartiri ya helwendi. Mrungu jojua ya nipare inshallahu ta'ala. Ayuzu na mrenge telefoni. Tibas, nganzo anruwa heri darasa, mdoka wanru Claire, mdo renga yuzo njo hamba, mtirenge wanruaji. Mratu jamba, fundi ngenda, ranja mwambiani honlio. Mratu jenda hamba, fundi nge pari, minja hamba kangami pari. Fundi nge Marseille, njamba kangami Marseille. Bangabu mru leona, wana nibesha message bofu, kamura nambio kari hauono Genève. Samba, sabu yuhu Europa, kawano Genève yuhu Europa. Mranambia wofu haringabu ya huo na Angleterre, tamba muhimu yuwe Europa, yaka nono Angleterre yuwe Europa. Alhamdulillah, yaka mba nono Angleterre safa. Wofu haringabu yaka huo na Dubai, tamba alhamdulillah, wako Dubai wako Moronda, yu watu olo Faransu wenda Dubai, yei problemu inde kamra nono Dubai. Hayuzo, eshelebu watukufu. Bangabu leo, message na unamranambu, kabo fuwa, nangabu ni mwanzo nangu ya nambia waka huo no Genève, wofundi. Tamba eshelebu safira, kamra nono Genève. Kamra nono jinif, kamra nono tzidobi, yiko tzidore liyo. Ayuzo, watukufu haerdaras. Kadimine kwenye nimero, tzabamra nipare, apartir ya he lundi.
Shanjambi ya mnru ya mbe uka fundi nge nda hubi. Mratu vjene kazandrabu. Njambi ya mnru nrongo. Sambaze nrongo mimi mwini. Minde juka hambaze nrongo. Minde juu tangaza. Minde uju. Waka bongo tusa fujo. Bufu banuri ya yefe. Mratu ni saruse. Mratu ni tinefijo. Wanushe toshangu ngisho tranquili. Gamjuizo ni fanyao. Gamjuizo ni rendao. Gamjuizo ni fanyao. Mimi gamjuizo ni fanyao. Kwa ni hunu gamjuizo ni rendao. Tranquili. Shirimba tababa nufundi nge Bordeaux. Kunjahambiazo, haunyao kunjabaka mi Bordo. Harifundi kama njahambiazo, njahambia ukanga mi Bordo, walanga mi Marekan, njahambiazo. Zambokana, garombo mungu, randise ze mihadwara haraka. Sudizo nahambi. Garomba wa mungu, randise ze mihadwara haraka. Sheka randisa, haina fundi ujoreme ze mihadwara hizo hareme, ya wonga rjo himari mlani, hauka duwe zatru wa zakar jafanya mihadwara, na wonja unamriya fanya muhadwara. Watu daza walala ngobima lawo ni hawa na mashughuli na fijo isheleka randisa ze mihadhara watu joja wandi sorema izo dizo na kanzana vize ni julizo wandu ava bas watu kufu e numero telefoni wandu wajoka unipara ishele njamba mrapare leo tamba partere leo ndi 06 de numero yangu ya kawaida 06 13 76 31 76 kamrejezo ritoe fatia 06 13 76 31 76 Amre Jezu numéro tena troisième fois 0 6 1 3 1 Amandis 0 6 1 3 7 6 3 1 7 6 Amre Jezu tena toi fatia 0 6 13 76 31 76 et kauni para ngojo ni parisa a partir de lundi shout ni pare botasi quand on soit à zuhuri ngawe libru ngojo joni pare a partir ya après-midi pour joni pare a partir de lundi ngojo ni parisa bofoe apo katsi upara njamba unuzise engawe Paris au Marseille au Londres au Swiss au Geneva njamba unuzise kanga mi Swiss au Geneva minde johamba zenrongo wakati nanzao minde johamba zenrongo mimo wakati nanzao minde johamba ka ngabo muhadhara ngami mahala ngami jao minde joka utangaza mimi mwinyi mrati ntinefijo minde jo utangaza ze habari ze program Mwenyezi Mungu arinikeza kheri, arinike baraka, arinike maisha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arijalie rinje mbevoni, Mwenyezi Mungu arijalie ze sadaka za hatu, zike sababu Mungu yareleti zo umuri wa hatu, Mungu arinikeza kheri duniani na akhira, Mwenyezi Mungu arisamehe madhambi ya hatu, rasiro wa riza, Mwenyezi Mungu arinike mwisho mwema, Mwenyezi Mungu arileti zo umuri wa hatu, Allahumma atil amarana, Mwenyezi Mungu arileti zo umuri wa hatu, arinikeza kheri duniani na akhira, Mwenyezi Mungu arinike maisha mema, Mwenyezi Mungu arijalie za kheri, watukufu ngarjohona na maudu a 19h ile ori retare wakati mwambia nuka tihomo tihomo atanjawa hina na charge za telefoni haizo de mana ra retare mtausamaha maudu wajwali sana kabula 19h ili ritimizie historia yenu au kangio muhimu Mwenyezi Mungu arinikeza khairi Mwenyezi Mungu arinike baraka na maisha mema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam allahumma ya mujiba da'wati ya qadhi al hajat ya dhal jalal wal ikram allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan wa rizqan wa وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادق اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية اللهم سهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا بغير حساب اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم استرنا ولا تفضحنا وآثرنا ولا تؤثر علينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلي وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين